na MCA Githurai Ward. Nimesikia Pastor Edward Moya akisema mambo ya Katenda. Si mwanaume ni kujiongea. Lakini wakati kaile ile kiti amekalia saa ingine ashindwa kujiongea. Sasa mimi nimesema hata kama nimetoa sadaka yangu, nimetoa tithe yangu, nimpatie tu ya mwanaume yake. Sasa hii ni yake ya mwanaume ili akisema neno na mimi nisiwe kosa ya mwanaume nikuwa mtaa. Asante. Asante sana waheshimiwa MCAs. Nichukue nafasi hii sasa kuwajulisha wabunge wa Nairobi na kutoka sehemu zingine